Watu wa Jomvu, Mikindani na Miritini na sub-county kwa jumla waendelee kuwa watifu kwa yale masharti ya idara ya usalama, wizara ya usalama, mpaka pale ambapo kila moja atakuwa salama. Kwa sasa kumeanza kuwa na kwamba kila moja ameachiliwa anafuata shughuli zake, lakini si vizuri tena kwamba namba zinaenda chini alafu tuamke tena tumerudi pale mahali tuko. Mradi tumefungulia kina mama, tunajua jamii itapata maji, na tunajua wakina mama nao account zao zitaanza kuingia hela. Ni kwamba tumewawezesha katika hali ya kiuchumi. Na mradi huu hautakuwa mmoja, tutazidi kusonga kwamba kila baada ya mita 300 ama 400 tunaweka tangi. Tangi lile tunapatia wakina mama ama tunapatia vijana ili waweze kupata natija katika maisha yao. Iko miradi mingi tumeanzisha ndani ya Aldina na Jomvu kwa jumla, na yote hii ni kuhakikisha kwamba waja wa Mwenyezi Mungu wanapata kile ambacho wanastahili, especially the basic necessities, maji, barabara, mataa. Hizi ni vitu ambazo wanalilia na sisi tumesema kwamba tutasimama nazo. Mitaa mingine tumeweka mataa, hapa pia tunapanga kuweka mataa, na kwengine pia tuhakikishe kwamba yale mahitaji wanayoyataka na Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuweza kuwapatia, hatutawanyima ile riziki. Kitu ambacho nasema wazidi kutuunga mkono. This is a people's initiative. Serikali zetu ni zile. Tumekuwa na mgogoro wa Senate mpaka ikawa county zinafungwa. Imefunguka tu last week. Sasa tukiwa tutategemea serikali moja kwa moja na rasilimali nazo ni haba, itabidi sisi wenyewe kama wakazi wana vijiji tuje na mipangilio ya kibinafsi ili kuhakikisha kwamba kabla ya serikali kuingia sisi tuko mahali salama. Ikiwa kila kitu tukiachia Uhuru Kenyatta, na hakikisha kwamba maisha yatakuwa magumu kwa sababu rasilimali za umma huwa ni kidogo na zinaganywa kila mtu katika serikali hii ya Kenya. Ninatambua kwamba Waziri Magoha bado anakaa chini na kamati yake ili kuona kwamba shule zinafunguliwa. Na kile ambacho mimi ninasema, hata wakati shule zimefunguliwa, itakuwa ni vema wale watoto waendelee na zile itifaki ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya. Using masks, very important. Kuhakikisha kwamba kila shule kuna mahali kwa kuweza kuosha mikono, very important. Na mambo ya social distance. Nimeona serikali kuu imeanza mambo ya kutengeza desks, lockers hapa na pale, ni vitu ambavyo tunaunga mkono. Lakini kitu ambacho kinabakia ni self-discipline kwetu sisi. Itakuwa vema tuwe watifu ikiwa tunataka ugonjwa huu uende. Kwa hivyo wakati shule zinafunguliwa tuhakikishe kwamba yale maagizo ya Wizara ya Afya yanatekelezwa. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba ugonjwa hauko ili kila mmoja aendelee na hali yake ya maisha ya kawaida. Na mtu yoyote asiweze kuchangia ugonjwa huu urudi. Tunataka uende na uende kabisa. Hii hali mnayoona ni ngumu. Wamama mnaoona hapa wote walikuwa makazini, wamerudi nyumbani. Vijana mnaoona hapa wamekaa bila mpangilio na walikuwa kona wanapata riziki zao. Ukisema serikali italisha kila mmoja, hiyo ni ngumu. Kwa hivyo tunachojipanga ni kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unatokomea, unaangamia kivyovyote vile. Kila mmoja atoke ajitafutie mwenyewe. Lengine tumekuwa nalo la changamoto ni maji kwenda kwa residents hayako. Ili tangi halitatosha residents wote. Kwa hivyo
tungependa pia tupate maji ambayo yanaweza kuingia kwa kila nyumba ama kila mkaaji ili watu waweze kuwa na maisha bora.